saizi traffic at. Ah, so ndio flight ni majioni. Yeah. Eh, yeah. So bado tuko na time. By then ni saa ngapi? Naona sasa unaona sasa wewe ulikuwa muoga sana lakini sasa naona umeanza kuwa brief. Lakini mambo kama hayo. Na maanisha nini? Wait. For the whole 2 days, you haven't found her? So what am I paying you for? Huh? What do you mean she flew away? To where? Which country? Hadassah, it doesn't matter which corner of this earth you run, I'll still find you. That I promise, I'll get you. And you're going to pay for the pain you've caused me. Wait a minute, Mui. Yes. Mama Pendo, you know, since when I'm a coconut? I have no problem with Pendo Akuja Kanisa, with the Mabadia. You know, you need to attack Akuja, Akuja, Kamataki, you know. But, I think Mimi could have been to Zimenisumbua. We were cutting this kind of a good year, Simujana. Mimi could have been to Zimbua. First, me and him believe it. Eh? Why didn't you listen? He's really serious. I'm going to go to the house. Kuna kile unachunga. So mkafanishwa kama kondoo tu. Lakini wewe ni mwizi. Haina shida. Haina shida. Sasa mimi kile tu ninaangalia. Yes. Hapa sasa maybe ninaangalia kwanza hii na angalia this building kwanza. Yeah, we are trying to. Hii gani hii? Inajaribu ku make temporary host our Sunday school. Ah. Unajua wamekuwa wanatumia haya mabati na wameongezeka.
Sasa kwa sababu wazee tulijenga kanisa at least nzuri. So nikaona pia tuwatengenezee mahali pazuri pa kuwa na ushirika wa Sunday school. Ni sasa mimi sasa hii si mimi nipige tu plaster na niweke kiona na floor na kila kitu inahitajika. Tutashukuru. Sio ndio kuokoka. Kuokoka ni kukubali Kristo. Hii ni kufanya kazi katika kingdom. Sasa ukishamkubali sasa unaanza kufanya kazi kwa hiyo kingdom. Sasa hii kufanya kazi yake sasa. Na hata huko naona ni kama hakuna vijana wa kusaidia sana. Yeah, the only committed youth niko nao hapa ni Hadasa, kina Bobby. Mm. Yeah, so Hadasa kuja clean ndani, Bobby sometimes you know he's been busy. Yes, yes. Hiyo mambo yake ya theology pia imeanza kumfuata. So I'm hoping Mungu pia ataraise wengine. Wafuate hizo nyayo ili at least kanisa ikuwe sawa. Hata kupata hoteli ya kufanyia kazi bado inachukua muda wake. I know. I don't want to think about that. Exactly. Anyway. That is. But it is okay. Yes. Mimi nasikia vizuri. Mimi nasikia vizuri. In fact mimi nimeamua kuwa mtu mwingine kabisa. Mwingine anaga man. A different person. Unajua wakati mtu anaokoka anajikubali kwanza afanywe kazi. Mhm. Na kufanywa kazi anabadilishwa. Ndiyo anafanana sasa na wale wateule ambao katika ufalme. Sasa ukiingia hapa, huu umekuwa kiumbe kipi. Vile nasema ukiokoka unakuwa kiumbe kipi. Ya kale yanapita, yanakwisha, yanasahaulika. Mimi nasikia vizuri. Nasikia vizuri. Karibu sana. Asante, nashukuru sana. Sasa nikuonyeshe bado hapa hata hivyo. I don't know exactly what I should represent in the court of law. Can you please be organized and strictly put to yourself? Please don't disturb me. I'm seriously revising the constitution. Huh? I may as well add your affidavit here and accuse you in the court of law. You even confuse me. That is noise pollution. It is against the law to disturb another one without their consent. What was I now even say? So it was in the act, in the constitution law, 2010. Mm. So, okay. And the... What was I saying? So, All right, so all these things will be represented. Oh, yes, I got it. Objection, Your Honor. As I was saying, so the court is this side. So, as I was saying, Your Honor, the secret to long life is the law of. These creatures are disturbing. My mind is not working properly. So, let me continue revising. So, as I was saying... Oh, yes! Much obliged, Your Honor. Adjourned. Yes. Hey, this... how are you doing? Imagine nimefika. Hey, I can't wait to see you. Where from is? How have you been? Vipia niko poa. Manze nikubi sana. Takutafuta. Yeah, wacha nifike hivyo home nione kinachorudia. Nimewa miss. Utaturn right. Okay, yes, I'll look for you. Bye. Salim, you're at home? Okay. Can't wait to see you. Saatonana.
bobi yangu yenye ilikuwa hapa iko wapi? Najua mimi nilikuwa nitumie kwenda fair place yenye naenda. Shika enda kwa mama Jenny. Kwenda kwa mama Jenny saa hii. Hebu enda telefoni alete vitu yenye nimemwambia kupatie. Ai mama pana. Si nimetoka tu saa hii nikisema ni nani? Ai mama. Unataka pana. Nitoke na wewe uko hapa? Saa hii si umenituma tu saa hii, hata sijafika, hata sijapumzika, na hata nitakuwa na mavumbi. Hiyo kitu nimeambia mama Jenny akupatie. Mi place. Hapana. Nimetuma pesa na M-Pesa. Sisi umetuma pesa na M-Pesa, mama, sasa mimi nitaendaje shwali? Ah, harakisha. Sasa hizi ndio gani? Ai mama, mimi kwenye mimi naenda mimi mavumbi yake mimi siwezani kabisa. Haki sitamake. Siwezi toka na uko hapa na harakisha trufena. Sasa ni nasi ah. Sisi nilikuwa nimekuambia kuna mali nafaa kuenda. Tuenda tu huko na uende kwingine, harakisha. Huyo mama kwanza anaendea nini? Nimesha mutumia pesa na nimemwambia nini nataka kupatia. Alright. Okay, okay. Yeah. Ah. Thanks a lot. Karibu, karibu sana. Hizi mizigo utanishikishia? Oh, nikush, eh. Alafu? Yes. Ah, si unaweza nipea namba yako utakuwa ukinibeba? Yeah, ni 07. Mhm. Uh-huh. 480. Alafu unaitwa nani? Naitwa John. John? Yes. Okay, thank you. It's okay. Sasa kwani uwezi niambia? Sijakupatia pesa wewe, kwani wewe ndio unauza? Na duka wewe. Ah. Sawa basi, lakini mimi ujue mimi nitatumana mtu mwingine arudishe. Bora zifike. Hadasa. Waridi jangwani. Ai mam. Mama! Mam, kuja uone Hadasa. Umeenda kwa duka na ukarudi wewe. Anti mama. Anti ya nani? Nini nimekuleta huko Hadasa? Umekwaje? Uni penye Hadasa. Uni penye Hadasa amekuwa mrembo. Nini nimekuleta huko? Beauty. Si nimemaliza shule. Tukienda pote huko kama mama yako. Hey mam, unangoa na mbaya mbaya. Si hata unakaribisha. Nimekutuma duka na ujarudi. Ah, shusha kwa wapi? Wewe ngoja kwanza mama mkaribishe kwanza. Sio kule kwao, siende kwao. Sasa si wewe. Eh mam, ati Hadasa. Turufana na duka. The verdict was to be made in 1978 August 7th. But the convict was found guilty of committing suicide. Ah! Have you ever heard that? That someone was presented to the court and was found guilty of committing suicide. Huh? Hmm. Guilty of committing suicide. I wonder what kind of lawyer we have these days. I may as well look for an affidavit for that case. Auntie, ini niko kwa skini yako, uko sawa? Niko sawa, si unaona niko sawa? Sasa mamu ni nini? Hadasa ina jumbani. Nisalimie tu basi. Niko sawa. Wachana na ye, twende. Tufane na kumwenda kwa duka. We twende nikuonyeshe, twende. Auntie, skini yako? Twindi, wachana na uja kuna maski zake. Shusha kwa hapi. Bye! Ah, mam, kwani duka inafungua leo? Anti, mimi si anti yake. Hata kama ninagonjeka. Shida yake iko hapi? Sasa kama uja kufanya nini, na mtoto alisha potea. Kidogo shosho akufe. Hii boma ikai bila mtu. Si angepotea kwa kama mama yake. Anti. Siwaache ni kufi hata. Turufena! Sikuiti tena! Pepo. Imerudi kufanya nini? Gai, ebu nini sasa? Shusha kwa api? Hadi kwa sasa nasikia ati mpaka mnakulanga manyama za mkebe sijui zinakaa aje za umbwa. Na mimi ndio maana nakaa mrefu. Mimi najua ni nani. Hadi barabara za huko nilikuwa ninasikia ati kuna rafiki yangu mwingine alikuwa ananiambia ati barabara za huko ati si kama hizi za huko ziko na hivi ziko na ati kwa sababu sasa tunataka kulanga nini? Nyama za umbwa. Hizo za mkebe hivi za zimekuwa nyingi. Tunakula food poa. Food ugali huko. Na kwa ndege sasa. Nikwenda nikikuwa nimekaa kwa ndege. Tunafaa kwenda. Nikikuwa nina record. Moja tunaenda huko.
ulan mwenyewe. Na mara ya mwisho uliniongelesha ilikuwa kitambo mpaka yule siku yenye ulikuwa kwa sijui unakata mtu amekufa. Huyo mtu alikuwa mtu real? Ah, we. Huyo ni hiyo ni practical unajua. Mna practice na mtu amekufa? Eh. Wewe miss wezi yo. Nafanya kupeleke uone, siku moja nitakuita uone. Na huyo mtu akifufuka? Tumeenda. Miss wezi yo. Unaona hivi mtu amekufa hivi na macho hivi na unamshika mpaka hivi. Si ameshakufa. Eh, si ndio ameshakufa. Si hata tukimkata hana issue. Na kiamka hivi afanya. Unaweza fanya nini? Hey, mimi siwezi. Wewe alafu sasa nazidi hata uko ni au match. Shusha. Acha story mingi. Shusha kwa wapi? Kuja nikuonyeshe shush. Shusha kwa wapi? Shush. Ah, shush. Shusha ndio amerudi. Ah, shush. Shush nilikumiss. Shush. Uko aje? Uko. Shush. Hebu weka chini kwanza. Wewe. Ah, shush nilikumiss. Uko aje shush? Ah, nilikumiss sana, Shosh. Uko. Umekuwa aje, lakini nilikumiss for real. Ako sawa, ni venye labda taia yuko nini sana. Uko. Lakini niko sure labda amejua tu uko hapo. Uko. Lakini usijali, imagine ata improve tu. Physically naona umemchunga vizuri, ako sawa. Ako sawa, huwa anakula nini tu dawa sometimes huwa amezi. Lakini ako sawa. Ni Hadasa. Alafu Hadasa si ulikuwa umeniambia umeniletea vitu. Ah, nimekuletea vitu ziko kwa gari. Mingi? Suitcase moja ni yako. Serious? So niende tu hapo kwa gari na nichukue hata mimi na hata ili nibebe kila kitu yenye kwa hapo mimi najitolea. Wewe jibambe. Eh? Ziko hapo zote tu. Umesema suitcase ya kala? Lakini tu zote, si zetu zote tu. Sawa. Shosh, umekuaje? Uko. Eh? Uko. Umekuwa poa lakini. Uko. Huko buu, huko. Shosh, mina juu utakuwa sawa. Huko. Unajua nini Shosh? Kuna machine, acha nikuambie. Sijika utaelewa, lakini kuna machine likuwa natumia shule. Eh? Nani condition yako? Machine. Inaitwa aje? Machine. Inaitwa aje? Sikia, inaitwa aje? Machine. Transcranial magnetic stimulator. Machine. Hii itakutreat, Shosh. Hii condition yako? Machine. Hiyo nayo najua. Hii itakutreat. Hii utakuwa sawa. Machine. Sawa, machine. Machine yenye nilikuwa natumia nikiwa majuu. Majuu? Shule. Majuu. Yenye nilikuwa natumia shule, nilikuwa na operate. Majuu? Majuu. Sawa. Lakini nimefurahi kukuona Shosh. Majuu, sawa, majuu, sawa, majuu. Sawa, majuu. Mpate nakwambia luku. Takuna unapiga luku. Nakwambia nitakuwa nina majuu. Umezitoa zote? Mpaka nimekula nini chocolate kidogo. Majuu. Nimeuma chato alisha. Kama umekula yako endu uletee pia Shosh. Chocolate. Ama tuende na yeye. Machine. Endu mletee tu. Tuko tu hapa. Sikuwa na haraka. Sawa. Machine. Hadi wewe. Mimi niko sawa. Sawa. Machine. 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 Huko machine. Shush. Kwa tisawa. Shush. Vina fry nimerudi tena kukaa naye. Rudi. Turu. Thanks a lot aki. Yes. Like umemshughulikia Shush, naona ako sawa. Mimi nilikuwa worried naweza pata hata akiwa worse, but naona ako sawa. Physically like Kosawa. You're welcome. Thanks a lot. Mimi nimefanya kazi nzuri. You're welcome. Like, thank you so much. Si unajua bado ni shosha yangu pia, so siwezi ati mwachanisha ati kwa sababu au yuko. Aki, you take good care of her. Na nikuulize. Thanks a lot. Kuko kwenu. Kuko ni sasa mlikuwa mnaamka saa ngapi? Si sasa unajisikia kuamka asubuhi tu. Asubuhi kwa hadi huko. Turu. Kuna mahali kuna asubuhi. Ai, huko si nilikuwa nasikia ati huko siju kuna hizo vitu siju winter siju. Lakini hapo inaitwa aje? Lakini place ya kawaida kama huko. Ni venye tu vitu zimechange huko, like huko kuko more advanced, like hadi jogozi huko. Jogozi zinawika saa 9. Huko kuna ndege wa angani.
Oh, huko hakuna jogo. Hey, aki majuu. Mimi lazima nitaenda siku moja. Hey, yani uko mtumi jogo mnatumia ndege wangani? Ah, tuko na story mingi. Tunafaa tulale. By the way, tumechoka aki. Ya mwisho. Tunafaa tulale. Mwisho ya mwisho, the last one. Na nikuulize sasa, jogo. Mkienda nini? Yeah. Mkienda? Wewe ukienda kujibamba maybe hivi kuenda kwa fun, unaenda wapi? Jogo. Hapo kuna places mob. Kama wapi? Sasa nikikwambia huwezi jua. Like kuna places mingi za kutembea. Like huwezi boeka huko by the way. One day. Tutakupeleka. Mimi hata ukinipeleka hata huko sitarudi. Kwa nini tena? Nikaikae huko. Nitakupeleka unichagulie. Si ndio? Akini nimechoka. Hujachoka? Mimi hata sijachoka. Tunafaa ku rest. Sai hata ni mapema. Kwani nimelala saa ngapi? Sahi ni mapema. Unajua sasa hivi bado tuko na stories. Tupige stories. Tupige stories. Asa tutapiga zizi isha leo, you know. Hai. Yeah. Na sasa utalala api? Si hapa tu na shosh. Tunalala na shosh leo. Shosh, tunalala leo na wewe. Sawa. Dasa wee. Yoko. Ufai kulala hapa. Wewe umetoka majua hata hiyo perfume umepaka itaisha. Una hata tuiri hata tuende huko kwetu. Kuru. Hapa na shosh. Mina nana na shosh. Kwa ni kuna shida gani? Mi yule yule tu Hadasa wa kitambo. Ai, mgongo hata itautamka. Si huko ulikuwa mezoezi mates mzito mzito hata na pili. Ayu mtu nafaya ni cheke. Okay, talala na shosh. Like, mi niko sawa. Kulala na shosh. Uko shosi. Niko sawa kulala hapa. Serious? Ama basi tufanye hivi. Basi utalala kwa kitanda. Mi nitalala chini. Hata ndo tukipige ma stories. Huko kwa kwenu? Mama tata, mami majina takote za usikuna wa. Kama ni mamu unaogopa nitamuongelesha. Trufena nitakana shosh. Serious? Story drop, I'm here to stay. Kisho, tunga stu, ata zizi isha. Kushua? Hey, na sayi ni sangapi, inaweza kwa imefika late. Ebu acha, na baithi, baithi kisho na jona foku rukia kuenda kazi. Oh, bado uko job? General. Sikukwambia story? Haji niambia. Sikukwambia? Bado uko kwa Bobby? Mimi sasa sahi ndio supervisor. Na Bobby yako? Sahi mimi nauliza tu wenye wajaingia kazi. Kwa nini hujaingia kazi? Get out. Hivyo ndio unafanyanga wapi? Mwenye amefika late. Get out. So wewe ndio supervisor uko? General manager. Mimi hata nikitaka kukula kitu yote. Ata sayi ukiteka tuende, kesho ukiteka tuende, siju sayi umechoka. Kesho ukiteka tuende, na kusabu, nyama, ugali, najuu ugali kukwa maju. We, wacha hizo mambo. Pilau, iyo, kwanza, aiko. Sina tunamisius chakule yao wenyewe. Natuneka kakumbari, maeboiro. Soft life. Nuwendo umenona hivyo. Yes, softness. Lakini we umekuwa mreo. Sinambio na kulanga sana uko kuyo hoteli. Si sana, kidogo tu sana. Sia kama tatu hivyo. Ufe tena kukulia mtu stock yake, tiju. Si hivyo, iko mingi. Kwa mingi. Acha, wepu acha kwanza niende. Sawa. Tutaongea kesho morning, sindio? Ni sawa tu. Sawa, bye, good night. Good night. Shosh. Jogo. Jogo zikuku. Jogo. Shosh, I promise you, utapona, sawa? Unuwe binyo meni isomesha, nikakua daktari? Daktari. I will help you in this, sawa? Daktari. Lazima utapona. Daktari. Nitakushukulikia hadi upone, Shosh. Daktari Jokobu, Daktari Jokobu. Shosh, utapona. I promise you. Uko Jokobu. Utapona, Shosh. Hapo, I'll take care of you. Hadi upone. Sawa? Pona. Lazima utapona. Wakati wa shida na